CHADEMA kanda ya magharibi yenye mikoa ya Tabora, Kigoma na Katani. Awali ya yote, napenda kutoa pole kwa wananchi wenzetu wa kanda ya magharibi ambao kwa njia moja au nyingine wamekutwa na mkasa aidha wa moja kwa moja kuumia kutokana na ajali ya treni ambayo ilijitokeza mkoani Kigoma. Sasa tunaamini kwa njia moja au nyingine wenzetu hawa wapo kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo tunaomba Mungu atie faraja wa wale ambao wanaendelea matibabu, basi Mungu akawatie nguvu zaidi, matibabu hayo yaweze kuweza kusaidia waweze kurecover mapema ili waweze kuendelea na shughuli zao. Lakini la pili, ndugu zangu wa Tanzania, nafikiri kuna sehemu inabidi tujaribu kuambizana ukweli. Kama ukweli ni mbaya, lakini tujaribu basi kuhoji au tujaribu kufikiri kidogo bongo zetu kuona kama haya mambo yamekaeni. Ndugu zangu, ajali hii imehusisha kwa ujumla wake, picha ukiona inaonekana kichwa cha treni ambacho kipindi cha nyuma kiliwahi kuzungumzwa na serikali yetu kwamba vimeokotwa bandarini. Sasa ni kituko kidogo kwamba inapelekea sisi tupate kuamini basi kichwa kilichookotwa ndio kimekwenda kusababisha ajali. Sasa kama serikali itakuwa ina utaratibu wa kuokota vichwa halafu baada hapo vinakuja vinasababisha maafa kwa watu wanapata ajali na watu wengine wanaweza kufikia kupoteza maisha, basi serikali kwa njia moja au nyingine itakuwa kujitathmini. Kwa sababu kipindi cha nyuma tumepokea taarifa kupitia vyombo vya habari kwamba kuna vichwa vimeokotwa bandarini. Tukajiuliza sana, wananchi wa kawaida kabisa anaweza kujua hivi kichwa cha treni ukubwa wote ule kilivyo kinapotea, kimesombwa na bandari au kimeletwaje? Kwa hiyo yani ni swali ambalo tukajiuliza liko tenge, yani huwezi kupata jibu jumla. Sasa tujui kama huwa ni propaganda, huwa inaandaliwa matukio, hatuelewi. Lakini sisi kama Watanzania tunaamini kwa njia moja au nyingine kuna picha ambayo sasa Watanzania tutaendelea kuielewa. Vichwa viliokotwa leo baadaye tukaambiwa vimenunuliwa. Sasa hivi kama ni kweli serikali ilinunua, baadaye tuna taarifa inasema wamenunua vile vichwa. Sasa uliokota, baadaye ukaenda kununua, ulinunua kwa nani? Hizo hela ulimlipa nani? Ni shilingi ngapi? Nafikiri kuna haja fulani serikali jitokeze itoe taarifa hii kiundani. Mara ya kwanza vichwa viliokotwa, sawa? Mara ya pili tukaanza kuambia kwamba vichwa vilinunuliwa kwa nani? Na kama viliokotwaje, yani kitu kikubwa kama kile kiliokotwa kutokea wapi? Na kama kuna watu ambao walikuwa wameiba wakaja kaviweka pale, pia nayo tuweze kujulishwa kwamba kwa ujumla wake ni swali. Lakini kama Watanzania tunaona sasa itakuwa ni mchezo wa kuchezea maisha ya watu. Kwa sababu inawezekana kwamba hapo kichwa cha treni kwa mfano kichwa cha treni ambacho kinaonyeshwa kwenye nani? Ni kichwa cha treni ambacho ni 1901. Kipo kwenye kuokotwa na hicho ndio kipo kwenye ajali. Na hapo sasa hapo tuna sisi kama Watanzania lazima tujiulize, mimi mwananchi wa kawaida na ndugu zangu, mimi ni Kigoma. Sawa? Ni mkazi wa nini? Ni mkazi wa hii kanda ya magharibi. Lazima nijiulize, watu wangu, watu walikuwa wanatoka kwenye majukumu yao na kutafuta riziki, wanakwenda kupata ajali kutumia usafiri ambao vichwa viliokotwa. Sasa tunajaribu tunahitaji kujiuliza. Hii haya mambo kweli ya kawaida? Watu wapoteze yani watu wanakwenda kwenye hatari ya kupoteza maisha, wa hatari ya kupata ajali ambazo matibabu yake ni gharama, maisha ya sasa yalivyo hivi magumu, halafu vichwa unaambia kwamba hiki kichwa kinapoonekana huku ndio hicho hicho kiliokotwa, huku ndio hicho hicho kimesababisha ajali. Tunahitaji kwa ujumla kama Tanzania, ndugu zangu, hapana, ni vyema serikali ikatuambia kiundani dhamira ikoje au kulikoni, nini kimetokea. Lakini hiyo yote tuwape pole sana Watanzania wenzetu ambao walipata ajali. Tunajua walikuwa wanaendelea kutimiza majukumu yao, kutafuta riziki yao kwa njia moja au nyingine, ili uweze kujipatia riziki ambayo kwa ujumla wake ukizingatia kipindi hiki ukata wake ni ngumu sana. Kwa hiyo tunatoa pole sana, lakini ni vyema tu ikawa ni wito kwa serikali ikajitokeza katufafanulie ili kiundani likoje, kwa sababu inawezekana vichwa vinaokota ndio vinakuja kusababisha ajali kwa watu hapa. Sisi